wapenzi watazamaji katika channel ya Grace Kasumo. Karibu katika channel yangu. Katika siku ya leo tutakuwa na challenge ya game ya rock paper scissors. Okay, kwa ni game ambayo yeye anakuwa anaiweza sana. Kwanza kabla sijaendelea na maneno mengi sana, kuwa na njoo nyingi, naomba ujitambulishe kwa majina yako, unaitwa nani? Kwa majina naitwa Sharon Hosea George. Na leo tuna challenge ya rock paper scissors. Na atakayeshindwa tuna zawadi yake. My god. Yaani unga utamuishia usoni. Sasa tunaenda kwanza challenge yetu. Kwanza ukifanya hivi manake ni rock, na hivi ni paper, na hivi ni scissors. Kwa hiyo unafanya rock paper scissors. Tukimaliza hapo, atakayeshindwa yule, yani zawadi yake bado inamsubiri. Asante. Okay. Kwa jamani, kabla ya yote, kabla ya kuendelea kuangalia video, usisahau ku like, comment na ku subscribe ili usipitwe na mambo mazuri ambayo yatakuwa yanakuja mbele. Karibu sana katika YouTube channel ya Grace Kasumo. Ko, tunaenda kuanza game yetu. Okay? Rock paper scissors. Sasa tupo kumkata. Na unga unasema msinisahau kumpaka. Kwa hiyo hapa tupo kumpaka unga. Yani unga unampendezesha na kuwa Rock paper scissors. Lakini sio mbaya. Hata ukifanya hivi unaweza kufanya hivi. Yaani umelifunika jiwe na halionekani. Kwa hiyo kwa tunafunika jiwe kama aha, kwa unapakwa tena jamani. Yata. Tunamkata tena, afu tunampaka unga ili awe pretty zaidi. Jamani, yani leo tena kwa nikae vizuri. Nitapaka unga ili nichanganyike. Tunamkata tena kwa mara ya nne. Tunamkata pia, tuna zawadi yake bado. Tunampaka tena unga awe pretty. Anakuwa kama katuni. Tunamkata kwa mara ya tano. Anakatwa. Ngoja nimpake na unga kwa mara ya tano.
nzuri na robo. Tunaendelea. Low paper scissors. Low paper scissors. Okay, tunakata na robo. Kumalapa ya ngapo? Ya tatu. Okay. Tunaendelea. Low paper scissors. Low paper scissors. Low paper scissors. Oh my god. Low paper scissors. Low paper scissors. Tunamfunika jamani, tunamwambia pole sana. Kwa yaliyokukuta. Okay, tumpendezeshe wapenzi watazamaji. Jamani wananipendezesha. Upendeze mama. Kwa hiyo tunajua mtu kupaka poda unapendeza sana. Beautiful. Aya. Tunaendelea. Low paper scissors. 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 Oh my god. Hata hana haja kwa sababu nimechagua mkasi na kachagua jiwe. Mkasi hawezi kukata jiwe. Kwa hiyo ninachoendelea ni jiwe lilienda kwenye mwanda ninavunjika. Na pia napakwa unga kwa mara nyingine. Okay. Low paper scissors. Low paper scissors. Sasa hivi namkata inakuwa mara yake ya sita. Kumbuka, tulikuwa tano tano, na sasa ni mara yangu ya tano, na yeye ni mara yake ya sita kupakwa unga. Hatari. Tunachukua unga wetu na kumpaka ili apendeze. Aya, tunapenda. Low paper scissors. Low paper scissors. Jiwe linamua. Kom. Likishafanya hivyo, tunapaka unga kwa mara yake ya ngapi? Ya saba. Oh my god. Yani ana look pretty, si ndio jamani? Very pretty. Sana look pretty, eh? Jamani, sana look pretty, eh? Mbona bibi kidogo imepua, yani inatoka. Lakini sio mbaya. Low paper scissors. Low paper scissors. Tunampiga kata. Anaachia. Puff. Na tena tunampaka ugani kwa malake ya nane. Kwa hiyo jamani, mkiwa mnacheza huu mchezo mwe makini. Mtapaka ugani sura zitaharibika. Low paper scissors. Low paper scissors. Tena tunampiga anavunjika kwa hatari. Kisha mpiga tunampaka kwa mara yake ya ngapi? Ya tisa. Pia msisahau, mkiwa mnacheza mchezo mwe makini, nawaambia kwa mara ya pili. Kwa kweli jamani, msiwe kama mimi, mtapaka unga hadi mchanganyike. Haya wapenzi watazamaji, kwa mshindi wa leo wa kipindi chetu ni Sharon. Na Sharon amesema kuna adhabu ya mtu ambaye atashindwa mchezo atamwagiwa unga wote. Na ndio muda umefika. Okay. Na dada yetu Grace amelose. Kwa hiyo sasa tunaenda kupaka unga. Kwa hiyo kwanza nikae vizuri. Nikae tayari kwa kupaka unga. Tunachukua unga wetu. Tunampaka look pretty zaidi. Yani anapendeza leo la dada yetu. Yani umeona unga unavyokuwa? Yani hadi mdomoni unakuwa na unga yani eh. Yani leo amependeza, hajapendeza jamani. Yani leo unga umejia machoni mwake. Mdomoni, kichwani, usoni, yani ni kila sehemu amejaliwa na unga. Na pia, hata
usipotumia unga unaweza kutumia vitu vingine. Unaweza kutumia majivu au kitu kingine chochote. Majivu pamoja na unga, kitu chochote utachukua nacho. Hata pia unaweza kutumia michanga ila sio sana. Unaweza kumingia mtu macho. Pia mkiwa mnacheza muwe makini. Unaweza kupaka unga na mkaluzi mkapakwa unga wote. Na pia tuwe makini. Kwa elini. Bye bye. Karibu tena katika YouTube channel ya Grace Kasumo. Usisahau kusubscribe na comment na kulike na bonyeza kabisa kile kitufe pale cha kupata notification zote za matukio ambayo yatakuwa yanakuja huko mbeleni. Asante sana.